Mtazamaji, kufikia sasa hivi bado uokozi unaendelea kwa ajali mbaya. Unafahamu kwamba pia giza kimeweza kuingia katika ajali ambayo imefanyika hapa katika eneo la Tharaka Nithi katika mto Nithi, ambapo ni barabara kuu ya Meru Mombasa. Na of course muda basi ambalo kulikuwa limebeba abiria na limejaa, kufikia sasa hivi idadi ya wale ambao wanahofiwa huenda basi wamepoteza maisha yao haijafahamika. Ukitazama pale kwa umbali, mpiga picha wetu ameweza kupata baadhi ya picha, na ni ajali ambayo imeweza kuwa ama imeweza kutukia katika eneo mbali na fahamika katika lugha ya kimombo kwamba black spot. And of course sasa hivi ni taarifa ambazo zinavunja moyo zaidi, lakini tunafuatilia kwa undani zaidi. Of course ambulance imeweza kufika, maafisa wa polisi wamewasili, na shughuli ya uokozi inaendelea. Hapa kwenye TLG nitaendelea kukufahamisha zaidi. Jina langu ni Omacho, endelea kusubscribe, tutakuwa na rejea na update zaidi. Na lakini tunazitakia familia za waliohusika katika mkasa huu wa ajali hii, Mola aweze kuwapa nguvu, manake taarifa kamili haijatolewa. Ndio taarifa ambayo inangojewa kutoa, lakini shughuli ya uokozi inaendelea. Utafahamu ni eneo ambalo limekuwa likitazamiwa sana kama black spot. Hayo 9:10 nitakuwa na rejea na habari, endelea kusubscribe kwenye TNG Media.